Yes, karibu kwenye mafunzo haya ya Wii Technology. Na siku ya leo naenda kuonyesha kuedit kwa kutumia simu. Application ambayo naenda kutumia ni hii hapa. Hii hapa inaitwa Video Maker. This one. Inaitwa Video Maker. Unaenda tu Play Store unaandika Video Maker utaiona ina kipicha kama hicho. So hiyo ndio application ambayo naenda kuitumia mimi kueditia. Na video zangu nishazi edit, nishazi record tayari. Hizi hapa. Kama unavyoona hapo ni sauti na background sauti. Hema zako hazichunguziki. Ngine ni. Ukosa standardi sana lakini kulingana aina ya simu ambayo nayo quality tofautiana na hii ambayo nimerekodi mimi. So hapo kwenye shooting utafuata sheria zote za shooting na za kila kitu ambacho unataka kufuata wakati wa kushoot. Then baada hapo sisi tuta move, tunaenda tufungua application yetu ambayo inaitwa Video Maker. Hii application yenyewe huwa haisimami kwa huwa ilali inasimamaga hivi. Tena nitafungua new project hapo. Alafu baada ya hapo nita import video moja hii. Ndasema yes. Na unaingiza moja tu kwanza. Alafu baada ya kuingiza hiyo video moja ndaenda hapa. Kwa sehemu hapa chini hapo amechora ameandika audio. Ndabonyeza audio hapo. Then ndasagua hapa sehemu ameandika wapi sound ya konda click hapo sound. Then ndaenda kuna sehemu hii hapa iko hapa inaonekana kwa hapa ameandika open flow. Konda open flow naenda kuitafuta audio yangu. Then nda search jina hapo Zawadi Mungu wa rehema. Audio yake original ndo hii ya wimbo. Kwa mtabonyeza tu hapo use. Baada ya hapo sasa ukiplay okay, hapo utasikia sauti ya huu video itapiga sauti na hii wimbo utapiga sauti. Kuna makelele. Sasa sisi tunachotakiwa ni kufananisha. Tunachotakiwa ni kufananisha. So tutakachoenda kukifanya kwanza hapa nitazima audio ya hii ndazima sauti ya audio hii original niliyoiingiza hii. Original sound iliyotoka studio ya wimbo yani sound ya audio. Nitabonyeza ndaibonyeza hivi ndachagua hapa volume. Then baada hapo ndashusha volume mpaka mwisho. Ndashusha volume mpaka mwisho afu nda play video yangu tu. So umesikia hapo anasema wewe Mungu ni mwema. Hapo kwenye anaposema Mungu ni mwema, ndafuta sehemu ambapo video yangu itasimamia, yani maneno ambayo ndayashika kwamba hapa ndio iwe alama yangu. Kwa hapa mimi nda wewe Mungu ni mwema. Anapoishia wewe ni mwema hapo ndo ndapakata. Ndabonyeza hapo alipoandika spirit ya. Spirit. Na spirit. Alafu hapa ndakuwa na vipande viwili sasa. Kuna kipande hicho cha kwanza na kuna kipande kingine. Sasa cha kufanya kama hapa ikikusumbua fanya tu kitu simple. Hii video ifute. Fanya hivi. Ndaifuta hii video, ndaitoa alafu ndaingiza picha kwanza. Ndaitoa video hii, niingize picha. So kwa kabla wewe hujaingiza video, ingiza kwanza tu picha ambayo itakuwa ina kazi hiyo picha. Ndafanya tu hivi kwanza. Then baada hapo nda delete hiki. Nitaenda hivi. Nda delete video yote nzima. Au nitaenda tu huko ndachagua photo, unaweza kuchagua material huko. Chagua tu color au usitake complication, ukaenda tu hapa. Chagua picha moja hapo, ndachagua hiyo picha hapo. Hiyo picha ndaijaza kwenye screen hapo hivi. Hii video ndaifuta. Then hii picha ndio itakuwa picha pamoja na audio. Ndabonyeza hapo kwenye audio tena. Sababu audio iliondoka, zenda kwenye sound. Nenda kuichukua tu audio yangu kwenye ipo. Nenda nda search tena Zawadi. Nenda kwenye za use. Kwa hapa mbele tunaweka picha na audio. Kwa hapa audio na play kwenye picha.
Kuna chota hizi ni kuingiza video. Kuna ndatoka huku, ndabonyeza hapa pembeni. Tunakuwa nabonyeza hapa kwenye rangi nyeusi hapa. Ili usiselect chochote. Kuna ndaenda sasa, kama unaona vizuri hapa kwenye screen yangu, kama unaniona vizuri kabisa, kuna kidude ambacho kiko kimoja hapa. Kiko hapa chini hapa. Sijui kwa nini kinang'ania kukaa hapa. Kipo kwa chini hapa, kimeandikwa PHP. Kiko kwa chini hapa, kimeandikwa PHP. Kwenda kibonyeza afu ndo nenda ndachukua video zangu. Ndabonyeza hapa kwenye video. Tenda chukua video ya kwanza hiyo. So unaona hizi video imekuja juu ya picha. Kwa video yangu itanua tu au utabonyeza hapa chini. Itanua tu kwa makini ili spinde. Kwa makini tu hii video spinde, kwa utaitanua, utaiweka hapo. Hizi kazi zinahitaji wewe umetulia. Kwa hii video ndaiweka. Sasa hizi ndo ndaenda nafanya kile ambacho nilikifanya muda ule. Ndazima sauti ya wimbo, audio hii ndaizima sauti. Video ni haka kamstari ka kijani, kuna kamstari ka kijani fulani hivi kanaonekana hapa katikati hapa, ndo ile video nyingine. Kwa ningetaka kuigusa ile, nikigusa hapa katikati inaniletea hivi, nikigusa inaniletea video. Hasa hizi video ndo inasikika sauti yake, utasikia sauti ni makelele. Wewe Mungu ni mwema. Kama unavyosikia hapo. Kwa hapo nda stopisha, wewe Mungu ni mwema. Na kisha nasimamisha pale pale. Kwa wewe Mungu ni mwema. Kwa hapa saizi ndaikata, nda split. Alafu hiki kipande cha huku kingine, cha huku mbele huku. Cha huku hiki ndakifuta. Kwa nda kigusa afu ndabonyeza delete. Hiki kipande kinabaki kinaanza mwema afu endelea mbele pale. Sasa ndarudi kule tena, ndarudi kwenye audio, nagusa hapa pembeni nilipo kuonyesha. Ili nisiselect chochote. Nagusa hapa pembeni tu hapa penye nyeusi hapa ili nisiselect chochote. Kwa nagusa hapa alafu nenda narudi kwenye audio original, naigusa hii, naikigusa hivi inakuwa nyeupe hivi, alafu italeta sehemu ya volume, ndaiongezea sauti yake mpaka 100. Usizidi kizidisha, itaanza kwa video wimbo utaanza kuwa na makelele kwenye speaker, itakuwa usikiki vizuri. So ndaenda kwenye huu wimbo pia, ndaenda kusomesha sehemu ambapo kwenye original ya audio ameimba wewe Mungu ni mwema. Kwenye sehemu Mungu ni mwema, hiyo video yajua chana nayo, fuata tu ya audio original. Hii umstari saizi mwekundu huu, umstari mwekundu umesimama sehemu ambapo inasema wewe Mungu ni mwema. Na ile audio, ile video tuliyoikata pale ilisimama kwenye sehemu ambapo inasema wewe Mungu ni mwema. Kwa mimi ndagusa pembeni hapo, alafu ndarudi ndabonyeza hapa PHP tena, not PHP tena. Ndabonyeza huu umstari wa kijani hapo chini. Alafu ndaibeba hii video yangu hii hadi ije ianzie hapa kwenye mstari. Ukileta mpaka kwenye mstari hapo utakuta imevibrate hivi. Hii picha ya juu tu itanue. Kwa sababu unaona video ni mwema. Alafu ndarudi hii video ndaikata sauti. Nisogeza kupembeni volume. Ndaikatia sauti. Kwa hii picha ya juu hakisha tu imetanuka, imeenda mbali mrefu. Kwa hiyo hapo tayari nina kipande cha wimbo. Kwa hiyo ndakuja nikirefusha na hiki kiendelee na huku mwanzoni kiwepo. Kifuatia hapo maneno yanaanza kufuatana sasa.
Asa naenda na hadi wimbo video nyingine. Naenda tena kwenye PHP na hii ya kwanza tayari nachagua hii ya pili. Takachoenda kukifanya ndaenda ndarudi kule kwenye audio original na mute sauti. Ndaigusa tu ndio hii audio original na mute sauti. Ili niende nikaikate hii video ambayo nimeingiza hii. Na nyoo naitanua. Kwa hiyo nakupa nafasi kama unataka ikabaki kawe kanaonekania kwa chini hapa ni wewe. Kulingana unavyotaka kuedit, ila mimi editing yangu nataka zijae picha. Kwa hiyo ndaibeba hapo. Ndaileta hapo. Ili ikae vizuri, tutaifitisha vizuri kabisa hapo bila kukosea. Ndaisikiliza sasa. Hapa leo shoot kidogo alikosea, nimeweka pembeni ila mbele itabadilika. Kwa wewe Mungu ni mwema konda, ndaistopisha hapo, zenda, ndaigusa, zenda bonyeza split, iki cha huko mshoni, ndakidelete. Then ndarudi kwenye audio original, ndaiongezea sauti, mpaka 100 tu, kwa makini usizidishe. Ukizidisha sauti, tunaanza kuwa na makelele. Kwa ndarudi kule kwenye PHP, kwenye hii vidude nda mute sauti ya original ya hii video ambayo nimerekodi. Nadhani hapo process zangu zinaeleweka ninachokifanya. Ndarudi nda mute hiyo sauti. Nda mute hiyo sauti. Sauti yake hapo ndagusa, afu naenda pembeni huko na sehemu imeandikwa volume ndashusha mpaka 0. Kuweka 0. Kwa saizi ndarudi ndasikiliza. Nikitaka kuzoom na shika hivi mikono miwili, na kama una zoom picha vile vile. Kwa hiyo unasikiliza tena kwamba wewe hiki kibebe kiko mbali sana hiki. Konda kibeba nikisogeze karibu hapo na eneo la tukio. Mungu ni mwema. Ndasimamisha. Huu mstari mwekundu umesimama kwenye wewe Mungu ni mwema, na hii video tulikatia wewe Mungu ni mwema. Kwa hiyo nikichukua hii video nikileta hapa mbele, maana saizi itaanza kufanana. Hapo nilikuwa naongea na mtu, ndio maana imekuwa hivi. Sasa hapo video ninazo chache na hiyo kidogo nisija perform vizuri, lakini unaona kama mtu ameperform vizuri video ita. Wewe Mungu ni mwema. Nataka kukata kipengele cha kwanza. Wewe Mungu ni mwema, afu hapo na select tu video hiyo, then nda bonyeza split pale. Baada kubonyeza split ndakata hadi hapa hivi. Na bonyeza tena split cha katikati ndafuta. Kwa hiyo itaacha gap hapo konda nikipia. Rehema zako hazichunguziki vizazi hata vizazi. Haleluya. Hapo kwenye haleluya nataka nikate tena, nda split, nenda ndakata hadi wapi? Unaisikiliza. Kwa umejawema. Ndakata hadi. Ndakata hadi hapo. Konda split afu kicha katikati ndakidelete. Kunaona hapo katikati kama unaona vizuri saizi tayari na magepu. Kwa hiyo ndio mchezo ambao tunacheza nao mwanzo mwisho. Kwa kama clip hata ziko tatu, kwa hata hii ya chini naweza nikaikata. Kama hapa chini itakuwa kuna clip nyingine, kwa hiyo hata hii ya pili naweza nikaikata. Kwa hiyo mimi nda edit haraka haraka kwa sababu ni fupi tu. Hapo ndo video zangu zinaishia. Ndapozi alafu ndaendelea mchezo huu wa kukata, nikimaliza kukata ndarudi tena. So nimemaliza kuedit kwa upande wangu haraka haraka tu. Wewe Mungu ni mwema. Na rehema nyingi. Rehema zako hazichunguziki.
umejaa wema na rehema. Ndio kwa sababu nakifanya hapa nishamaliza kama hivi.